Makadi kwa mbenga kuiti. Ndiri na iti zangu. Muli se kwa skana. Uri raiti nae wa mega kwidi. Ndiripo ndiri raiti zangu upenyu uri seiko. Andi itika kuri seiko mba. Tudambo manya pa nengrikini pa pachwe shab. Tudambo manya. Mwana wangu waka pechi sare nika iko kwezi. Kandu hoti bo manya nika sima sabu. Nazwa kutanzi nengrikini pani sunaku gazirikini. Saka ndakato funero wa kupaya na mambo kita ura kutu ya iku no titaulida. Saka ndukwa nduda uti ndiboyenda ipapa. Handinaga motikari ya kufuwa mbisa nengrikini meyadu ya ndakatengu wa BMW ni mpash. Ine shurumbo gazirisho gazirisho. Ada kutamameka hai. Korora hii na hili ni sani bojiri ufamba na prospa mkunge. Andi tiga. Mabegi, aiwa hii, adina hii hati begi rangu chotu. Chii. Aiwa hii safe, yanda takule. Hii, mpetula mambani, mrora wangu yu kazi wa prosa. Iwa hawa adiga na kutenga kirosari, basi ndere udangu nyo pora chetu. Hawa adesa kandototi, beta ditotakule. Ndakaona tuto kukia madosu, neneza kukira safe. Kongo itaku ine shupa ya. Amemwana ya ne murumani da kubasa kubwa msa wa wanusu kwa msa peti. Indi lishirika zika ndi chengit kwa nani. Antiti hondo wani kasifane wanga wa shito ni chengit. Sino apana. Maka simba ya reang. Sino fara wena upenyu uri sego. Inga wakura wena. Mamuzi ya mwana memza wewa pakona. Wakura waka zorora ya. Ya una. Ndo saka ndiru kuti anko. Matoa anko kawa narira. Aka zanana pros paga. Tu waka zanana pros. Aka zanana puro. Puro atuwa ne mkazi. Ne mwana. Ne mwe mimba. Zaka oma. Ne ngiriki mnemeka kuindi. Ku. Pani na uyanda kazo. Nga ito zoti nchao ya kumba. Rimwe gwari. Jipa arodika. Asire gani kweta eritu kuti. Kone ngirikini mwana wa saura wenyu uwepa kona po ya angaji shanda kone ngirikini ashanda kumilis para kumi anji basaraka pia yuwe unuduze ndaka shitaura eni mfunge ndaka shitaura mega queen ndaka shitaura eni tekati basaraka pinda pa 6 months anka hata tenga motika kutenga motika rinemba yanga inzaruku waka imbaruku waka bagidadi jerusali machairo ani Aruku waka bagida ni sandi tuni. Imi we. Ndopa ndo dila meva mba kine. Sae garaka taura katukona mari. Ichi uya shaka wade sina tsaru kani. Ichi buze we kani. Chukwadi. Taka shitaura hindi katiba sarapi na pa 6 months anza. Atenga motkari unziri. Motkari atenga ni maziri. Ama kambabu nekiri kiri kui. Iwa meva chua eva nga wafinga chatauri nyesu kapaya kanjani. Sarari ii pia mpa kutatenge motka. Isusu chet neva na wari mune ngirikini wari mune ingrind wari kita Christian K wari kita Kara mune ingrind wanarinda che wari upo wa $60 pe hao wane British passport, British citizenship wari kutaza kuita zaari taka sutaura inyo taka sutaura kutu one day gavari shadambura msungu anza aga farinyo wari kustolisa ame wii shaka uma mfunge isusu chet neva na wari diaspora pe wa taka mzwa kambea chete Tengah orang macam, aku dah kundi extend dah, ba, ini aku prestasi, ini aku dah, ikat ini ni caya, ini ni aku graduate, qualified teacher, I was an accountant, satisfied by that me, asli ini ni ada nak kumpul berapa, salary, salary caya caya pas 6 months dia angkat, dah tengah macam ni macam 388 orang, as angkat ni semua orang tu cuma macam ni mau pukum sahaja, kami mara canggah sampai mana, Ora itu regati ente ya, regati banyak kok.